你的心的，你的心的，你的家，温度你飞开，你的习惯，你的习惯啊。
chionana okuwa mnyonge nguvu ikwako neno lako neno lako Yesu olina ni pauzi ikifika ni umeni ponya tunamishe kuchibetu na kutuombe mfalme baba yetu na Mungu wetu wa thamani Bwana wetu Yesu Kristo Mungu wa William Marion Brana wewe ambaye hukutuacha bila nuru wakati wa jioni. Baba, twaweza kuwa wenye nguvu katika mili hii ya kibinadamu, lakini mioyoni mwetu tunajiona ni wanyonge kabisa Bwana. Tumekuja kwako asubuhi ya leo upate kututia nguvu mioyo yetu mfalme, upate kutuganga, upate kutuponya. Baba, kwa kuwa tumepata majaliwa yale yale ambayo baba zetu mitume waliyapata, tunaomba ututendee kama ulivyowatendea wao. Walikuwa ni watu wenye nguvu kwa habari ya mwili, hata wakati lile jeshi la Pilato likijiandaa kukamata, walijaribu kutumia zana za kimwili kwa ajili ya kupambana, lakini uliwaambia vita ile haikuwa vita ya kimwili. Baba, ndipo siku moja wewe uliwatia nguvu mioyo yao siku ile ya Pentekoste. Mpendwa Bwana Yesu Kristo, tumekuja mbele zako Baba, tuna haja na wewe. Tunaomba msamaha kwa yale yote ambayo Baba tumekutenda vibaya, upumbavu wote ambao tumetenda, tumewaza tukatizama na kuzungumza. Baba, tunaomba tusamehe. Tumekuja tu kama tulivyo, hatuna cha mkononi. Tunaomba utuoshe kwa damu yako Baba. Muangalie huyo mpendwa Yesu ambaye yeye ulichukua maovu yetu yote, ukachukua udhaifu wetu wote, ubaya wetu wote na dhambi yetu yote na makosa yetu yote kamtwisha yeye. Alikubali kwa hiari, alikubali kwa moyo mmoja kuyabeba yote. Baba Mungu, muangalie huyo na ukatushe damu yake asubuhi ya leo, utufunike kwa hiyo. Baba, ibada hii tunaiweka mkononi mwako, namweka kila ndugu na dada mkononi mwako. Tuna shida nyingi, tuna haja nyingi, tuna mahitaji mengi, tuna matatizo mengi ya kibinafsi mioyoni ya mmoja kwa mwingine. Baba, tunaomba utembee asubuhi ya leo ukituponya mfalme. Ibada hii ni mali yako, tunajiondosha tu njiani. Njoo simame mwenyewe, ponya wagonjwa, inua wote walio chini. Njoo kwa faraja kwa waliovunjika moyo, njoo kwa mwokozi kwa wenye dhambi. Baba, njoo kawe chakula kwa nafsi yenye njaa, ukawe kinywaji kwa nafsi yenye kiu. Tutendee Baba sawa sana ukarimu wako wa kimbinguni, neema na rehema zako za kiungu ziabebe maisha ya madogo. Tunaomba unapowazuru wengine, Mungu wa Branham, usitupite maskani ya Branham Sumbawanga. Tunaomba Mungu tukazione tena zamani za nabii Branham alipozuru kwa Afrika Kusini. Tunaambiwa ule uwepo wa Mungu na nguvu za Mungu zingefunika eneo lile kwa umbali wa kilomita 15,
likiwa ni nguvu za Mungu zimeteka mahali pale, kwa kuwa Mungu ulikuwa mzuri Afrika. Bwana Baba, tunaomba utusaidie tukazione tena zamani za Nabii Branham, wakati wale ibada ile mtoto mchanga alipofufuliwa jukwani, yule malaika akishuka na kupiga mtabibu wa karibu. Mungu, wewe bado ungali ni Mungu. Tunaomba ukawe ni halisi sana kati ya miongoni mwetu, na ukawe dhahiri sana Baba, kwa kuwa Mungu wa historia asingetufaa kitu asubuhi ya leo. Tunatamani kuona yule Mungu wa Branham akiwa ni Mungu aliye hai kati ya miongoni mwetu tena, akishughulikia shida na matatizo yetu. Bwana, jihudhurishe mahali hapa Baba, kwa kuwa tunajilaza tu Bwana chini ya madhabahu yako takatifu, tukiomba uwepo wako na nguvu zako zikatamalaki, wema wako kazidi kutembea kwenye mioyo yetu tunapoendelea na ibada hii. Bwana, tukuone wewe, tunajiachilia kwako kwa kicho na kwa heshima, katika jina la Bwana Yesu Kristo tunaomba na kupokea, amen. Jina la Bwana libarikiwe.